Wakati naifungua bahasha yangu, sijajua imeandikwa nini, lakini mshindi wa tatu, maana yake ni namba tatu, sifa ya namba tatu. Ni nani huyo? Mshindi wa tatu, Waziri Salumu. Makofi kwa Waziri Salumu. Mabibi na mabwana, mshindi wa tatu, BSS Second Chance 2011, Waziri Salum. Na atakabidhiwa na Mr. Romanus Mtume, mkurugenzi mtendaji kutoka PSI. Naomba msoge Mr. Romanus tafadhali pale vile wapiga picha zapata picha nzuri. Makofi kwa waziri tafadhali, wapenzi wa waziri.